Mwokozi tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika kuja kwa Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala daima. Amina. Ushirika wa takatifu maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
lebih mani ye tuhian lebih mani ya kanisan nona pahari lebih utama pada kat Yesus Kristo wana itu. Jadi mata kahawang wapato baptizo pada imani ya kanisan imani tuhio Kristo desa sahibi pamoja nani. Mata kau baptizo wapate. Wapate. Pasti. Siyeng na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Teresa Wangari na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Aquí en la cubatita.